enforcing divine relocation. Kutia nguvu uhamisho wa kiungu. Now let's read our anchor scripture in this teaching. Wacha tusome andiko letu la kimsingi katika mafunzo haya. From verse 22, just to cut it short so that we may save time. Kutoka mstari wa 22. When, okay, oh, this is message, okay. When the police got there, they couldn't find them anywhere in the jail. They went back and reported. Message version. Mapolisi walipofika pale na hawakuwapata magerezani, wakarejea na kupeana ripoti. This one has brought the word home. Direct to people's houses. The next verse. Okay. We found the jail locked, tight as a drum, and the guards posted at the doors. But when we went inside, we did find a soul. Tulipata gereza limefungwa kwa njia ambayo kama vile ngoma huo imekazwa na walinzi wamesimama malangoni na tulipoingia ndani hatukupata mtu yoyote kule ndani. Verse 24. Sura 24. The chief of the temple police and the high priest. The chief of the temple police and the high priest were puzzled. Yule mkubwa wa mapolisi wa hekalu na kuhani mkuu walishangaa. What's going here anyway? Ni nini kinaendelea hapa? What's going on here? Ni nini kinaendelea hapa? Verse 25. Sura 25. Just then someone showed up and said, "Did you know that the men you put in jail are back in the temple teaching the people?" Wakati huo mtu mmoja akaja akasema, "Je, mnajua watu mliowaeka gerezani sasa wako hekaluni wanafunza watu?" Read verse 25 one more time. Just then someone showed up and said, "Did you know that the men you put in jail are back in the temple teaching the people?" Now give me now New King James Version. We read loudly the same verse. We read together. So one came and told them, saying, "Look, the men whom you put in prison are standing in the temple and teaching the people." Basi mmoja wao akaja akasema, "Tazama, watu mlioweka gerezani sasa wamesimama hekaluni na wanafunza watu." Now give me the same Acts chapter 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. The same Acts chapter 12. Matendo hiyo ya Mitume sura ya 12. Acts chapter 12, and we read verse 1, 2, 3, 4 quickly. We read. Now about that time, Herod the king stretched out his hand to harass some of the church. To harass. Not everybody. He targeted. Yeah, he had a target to harass some of the church. Continue verse 2. We read verse 2. Then he killed James, the brother of John, with the sword. That means he was targeting people that actually, James was the prayer coordinator. He was the man that was leading prayer. It is said that the knees of James were like those of a camel because of kneeling down. Inasemekana magoti ya Yakobo ilikuwa inakaa kama ile angamia kwa sababu ya kupiga magoti mara kwa mara. May your knees prove that you are a prayer warrior. Wacha magoti yako yadhibitishe kwamba wewe ni muombaji. Yeah. Ambia mwenzako kutoka leo. Hii magoti yako hii. Hii magoti yako hii. At least ikutetee. Magoti ya kutetee. Now, sasa. Mazuru mahantaya. So, this king was not just killing everybody. He had a target. He was targeting the key people. That's why I don't like playing with the altar. Because when the enemy begins to strike, he targets the men who are really making things happen. Analenga wale watu ambao wanasababisha mambo yatendeke. Shetani mwarabu is African. Hata kama tunasemanga ni ashindwe, sijui nini, muongo. The devil is very sharp. Shetani ni mwerevu sana.
Sio yona mpaka mtu mzuri ameenda mpaka unasema guy na hii mganga anafanya nini? Honestly, it happens. Yani jamaa promising in the village anapiwa. Mwenye anawa terrorize hata mareri apati. Ata COVID wezi kumpigia. The enemy targets the right. Adui analenga wale wanaofanya mambo ya songe. So James, the prayer coordinator, Yakobo aliyekuwa anaongoza maombi akauawa. Buried. And because Kushi Kabara, the devil Ashindwe, the Bible says after then people celebrated. So this wicked leader went ahead and captured now the senior pastor, Pastor Peter. Biblia inasema baada ya jambo hili watu wakafurahia na huyu kiongozi mwovu akachukua hatua na akamshika Petro. The church is finished. Kanisa limekwisha. You hit the shepherd, everybody scattered. Ukigonga mchungaji, so the Bible says he arrested Peter. Akamkamata Petro. With the same intention to kill him. Akiwa na lengo la kumuua. But thank God. Lakini shukuru Mungu. This time round the church woke up. Kanisa liliamka. All the time that Peter was under every guard, verse 5, in the jail house, the church prayed for him most strenuously. Wakati wote Petro akiwa gerezani, kanisa lilikuwa limeamka na linamuombea kwa kujikaza na kwa kung'ang'ana. To cut it short, verse 7. Tari wa 7. Apostle Peter's deliverance visited the prison. Ukombozi wa Petro ukakuja gerezani. Now before we come to that, kabla tukuje kwa hiyo, please, I want just gonna take us through some what I'm calling facts about God and man. Nataka kuelezea kitu ambacho nimeita kweli kuhusu Mungu na mwanadamu. Facts about God and man. Kweli kuhusu Mungu na mwanadamu. It's good to capture this. Ni vizuri kushika hii. It's actually an intro to what we are handling tonight. Ni utangulizi wa kile ambacho tunashughulikia usiku leo. Facts about God and man. Kweli kuhusu Mungu na binadamu. Fact number 1. Kweli ya kwanza. Seldom will God do anything on earth without involving man. Mungu hatafanya kitu chochote hapa duniani bila kumhusisha mwanadamu. Oh, it's rare. It's rare. Ama ni ngumu. Yani rare. Si mara mingi. Yes. Seldom will God do anything on this earth without involving man. Si mara mingi Mungu atatenda mambo hapa duniani bila kumhusisha mwanadamu. It's good to capture that. Ni vizuri kushika hiyo. In Ezekiel 22 verse 29. Ezekiel 22:29. When men began to do wickedness on earth. Wakati watu walianza kufanya uovu duniani. Please get me the version we use. Yeah. All right. Yes. So it's good to capture this. In Ezekiel 22:29. Yeah. When people began doing wickedness. Wakati watu walianza kufanya uovu. And messing here and there. Na kukosea hapa na pale. The anger of God was turned up. Asira ya Mungu ilichochewa. And so God wanted to strike the earth. Mungu alitaka kupiga dunia. But we see in verse 30. Lakini tunaona mstari wa 30. The Bible says clearly. Biblia inasema kwa wazi. God sought for a man among them. Mungu akatafuta mtu miongoni mwao. That would make a war. Ambaye angefanya ukuta. And stand in the gap. Na asimame kwa mwanya. Before. Mbele. Me. Mbele zangu. On behalf. Kwa niaba of the Lord. Yanchi. Yani Mungu anatafuta mtu wa kusimama at least amzuilie. Mungu anatafuta mtu wa kusimama ili amzuilie asipige dunia. A man that would stand in the gap. Mtu ambaye angesimama kwa mwanya. Before him. Mbele zake. On behalf of the land. Kwa niaba ya nchi. That is what we use the word now, an intercessor. Hiyo ndio tunatumia jina muombezi. To intercede, it is to step in between. Kuintercede ni kuingia katikati. Say, hata kama Mungu umekwazwa. Unasema hata kama Mungu umekwazwa. Tafadhali usiue. Tafadhali usiue. That is an intercessor. Huyo ni mwombezi.
of Isaiah, don't go there. Bible says, and God wondered, he was amazed to realize the anointed intercessors. Kitabu cha Isaiah, Biblia inasema, na Mungu akashangaa kwamba hakuna waombezi. That is one of the reasons why the church is lacking the real power nowadays. Hii ndio sababu moja kanisa inakosa nguvu ya kweli siku hizi. No intercessors. Hakuna waombezi. No one to stand in the gap. Hakuna mtu wa kusimama kwa mwanya. And please tell your neighbor. Tafadhali mwambie mwenzako. There is no one special by the name intercessor. You are the one. Hakuna mtu speciali anayeitwa mwombezi. Wewe ndiye mwombezi. You are the one. Wewe ndiye mwombezi. Someone say, I am. Sema mimi an intercessor. Mimi ni mwombezi. So God sought for a man to stand in the gap that he may not destroy the land. Mungu, but then he found no one. Mungu akatafuta mtu ambaye angesimama kwa mwanya ili asiharibu mapige ile nchi lakini hakupata yeyote. I pray the name of Jesus. Naomba kwa jina la Yesu. In the days we are living, somebody will be found. And you are the one. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Fact number one about God and the man when it comes to prayer. Kweli ya kwanza kuhusu Mungu na mwanadamu ifikapo ni kwa maombi. We have said, tumesema, rarely will God do anything on this earth without involving a man. Sio mara mingi Mungu atatenda mambo hapa duniani bila kumhusisha mwanadamu. Number two, ya pili. Another fact about God and the man. Kweli nyingine ya pili kuhusu binadamu na Mungu. God is sovereign. Mungu ni mweza yote. Sovereign meaning he can do anything unquestionable. Inamaanisha anaweza fanya chochote bila kuulizwa maswali. God is sovereign. Mungu ni mweza yote. But he loves doing business with man. Lakini anapenda kufanya biashara na mwanadamu. Thank you, Jesus. He is sovereign. Anaweza fanya chochote bila swali. The Most High. Yeye ndiye Mungu mkuu. He is above all. Yeye yuko juu ya yote. He is omnipotent. Yeye ni mwenye nguvu zote. He is omniscient. Anajua yote. He is omnipresent. Yeye yuko kila mahali. He is powerful. Yeye ni wa nguvu sana. But he loves doing business with man. Lakini anapenda kufanya biashara na mwanadamu. That's why the psalmist one time wrote. Ndio maana mwandishi wa Zaburi akaandika akasema. Psalmist says. Nikuwa anasema mwandishi wa Zaburi akasema. Who is man? Mtu ni nani? That oh God. Kwamba ewe Mungu. That you have really exalted him. Kwamba umemuinua yeye. You have honored him. Umemheshimu. I hear Jeremiah say. Nasikia Yeremia akisema. Jeremiah 33:3. Yeremia 33 mstari wa 3. Call to me. Niiteni. And I will show you great and mighty things. Na mimi nitaonyesha mambo makuu. In other words, just talk to me. Kwa njia nyingine ongea nami. And I'll do something with you. Na nitafanya kitu na wewe. Pray to me. Niombeni. And I'll reveal my wonders. Nami nitakudhihirishia maajabu yangu. I sought for a man. Nilitafuta mtu. To intervene. Ambaye ataingilia kati. Because God loves doing business with man. Kwa sababu Mungu anapenda kufanya biashara na binadamu. Facts about man. God and man. Kweli kuhusu Mungu na mwanadamu. So you are not small. Kwa hivyo wewe sio mdogo. That's why Jesus died on the cross for you. Kwa maana Yesu alikufa msalabani kwa sababu yako. The only begotten son. Mwana wa kipekee wa Mungu. Went through pain on the cross. Alipitia uchungu msalabani. Why? Kwa nini? He loves you. Alikupenda. You are not small. Wewe sio mdogo. Please tell whoever you are not ordinary. Mwambie wewe sio mwenzako, wewe sio wa kawaida. You are not small. Wewe sio mdogo. No, no, no. Hapana. Fact number three, as we come to what we are adoring tonight. Kweli ya tatu tunapoelekea kwa kile tunacho. Which is very important. Ambayo ni muhimu sana. When man is silent, on God is silent. Wakati mtu amenyamaza, basi Mungu pia amenyamaza. When man is silent on earth, God is silent in heaven. Wakati mtu amenyamaza hapa duniani, basi Mungu amenyamaza kule mbinguni. That's how God treasures men. Hivyo ndipo Mungu anathamini watu. I'm revealing to us just a few facts about God and man. Nadhihirisha kweli kadhaa kuhusu Mungu na binadamu. When man is silent on earth,
God is silent in heaven. Wakati mtu amenyamaza hapa duniani, basi Mungu atanyamaza kule mbinguni. What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? If you want to see the works of God, somebody has to provoke them. Kama unataka kuona matendo ya Mungu, basi kuna mtu anapaswa kuichochea. And you are the one. Na ni wewe utakayechochea. Can I give an example? Je, niwapatie mfano? In Exodus 3 verse 7. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. God is calling Moses to go to deliver the children of Israel out of Egypt. Mungu anamuita Musa ili akakomboe wana wa Israeli kutoka Misri. Bible says, Biblia inasema, and the Lord sent to Moses, na Bwana Mungu akamwambia Musa, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt. Kwa kweli nimeyaona mateso ya watu wangu walioko kule Misri. Number 2, I have heard their cry because of their taskmasters, and I know their sorrows. Jambo la pili, nimesikia kilio chao kwa sababu ya wanaowatesa na nimeona huzuni zao. God saw. Mungu aliona. But did not act. Lakini hakutenda. But hearing of their cry. Lakini aliposikia kilio chao. Provoked is coming. Kilio chao kilichochea kuja kwake. That's why I'm simply trying to show us. Najaribu kuonesha. Until man does something on this earth, I mean to God. Paka mtu afanye kitu hapa duniani kwa Mungu. Now in what you are dealing with is prayer. Kama kile tunashughulikia ni maombi. You may never see the hand of God. Uende usione mkono wa Mungu. Hata ukiona watu wakiokoka. Hata ukiona watu wakiokoka. I'm telling you. Nakwambia. Watu wamelilia Mungu. Watu wamelilia Mungu. I am the documented of Israel and Bonke, a man who turned around 70 million souls to Christ in his days. 70 million. Historia Reinhard Bonke ambaye alileta watu milioni 70 katika ufalme wa Mungu. He came to Africa when he was 27 years old. Alikuja Afrika akiwa miaka 27. A young missionary. Settled in Lesotho. Akaenda kule Lesotho. And began pastoring a small church there. Akaanza kuchunga kanisa ndogo pale. No growth, nothing good happening. Hakuna kukua, hakuna kitu kinatendeka. The man began to pray and fast. Akaanza kuomba na kujifunga. For people to come to Christ. Ili watu wakuje kwa Kristo. And one day he had a vision. Siku moja akawa na maono. And he saw the map of Africa. Akaona mapu ya Afrika. Being washed by the blood of Jesus. Ikioshwa na damu ya Yesu Kristo. By the time the man was leaving this earth, wakati mtu alikuwa anaondoka duniani, 70 million souls, nafsi milioni 70, and come to Christ. Ilikuwa imekuja kwa Kristo. Why? Kwa nini? He was praying. Alikuwa anaomba. He prayed for them. Ama aliwaombea. Okay. Write this also. Andika hii pia. The steps of man on earth determines the steps of God in heaven. Hatua za mtu hapa duniani zinaamua hatua za Mungu kule mbinguni. The steps of man on earth. Hatua za mtu hapa duniani determines the steps of God in heaven. Zinaamua hatua za Mungu kule mbinguni. Second Kings chapter 7. Wafalme wa pili sura ya 7. The Bible says the four lepers. Biblia inasema wenye ukoma wanne. The moment they began moving forward, God came. Wakati tu walianza kusonga mbele, Mungu alikuja. So he was waiting. Kwa hivyo alikuwa anangoja. Jioni hawakuanza safari, hakufanya kitu. Jioni hawakuanza safari, Mungu hakufanya chochote. The evening prior to the morning. Jioni kabla ya asubuhi. They were maybe taking dinner. Pengine walikuwa nakula chakula cha jioni. Nothing happened. Hakuna kitu kilitendeka. Midnight. Usiku wa manane. Nothing happened. Hakuna kilichotendeka. But the Bible says. Lakini Biblia inasema. Very early in the morning. Asubuhi mapema sana. They began the journey. Wakaanza safari. And the Bible says the moment they began the journey. Biblia inasema wakati tu walianza safari. There was an earthquake from heaven. Kulikuwa na tetemeko la ardhi kutoka mbinguni. I prophesy and declare. Natabiri na nasema. Every step you are taking tonight. Kila hatua unachukua usiku wa leo. And from now moving forward. Kutoka sasa kusonga mbele. May heaven back you up. Wacha mbingu ikusukume. May God come your way. Wacha Mungu akuje kwako. If your amen is louder, kama may the Lord do it. Mungu na atende. Shakabara tuskataya. When they began. Walipoanza.
God began. Nae Mungu akaanza. I'm simply trying to tell us. Najaribu kuambia hivi. What you do, kile unafanya, determines what God does. Kinaamua kile Mungu atafanya. Yes, Pastor Martin. Whatever step you take, you see God. Number five. Ya tano. Let me close with this one. Wacha nifunge na hii. Then we move on to the other dimension. Kisha tuendele upande huo mwingine. The prayer of man to God. Maombi ya mtu kwa Mungu. Gives God the legal right and the permission to interfere in her affairs. Kupatia Mungu haki inayostahili na ruhusa ya kuja kuingilia mambo yanayotendeka hapa duniani. I'll repeat again until you write if you are writing correctly. The prayer of man to God. Maombi ya mtu kwa Mungu. Gives God the legal right. Kupatia Mungu haki inayofaa. And the permission. Na ruhusa. To interfere. Kuingilia kati in heart affairs. Na mambo yanayotendeka hapa duniani. The prayer of man. Maombi ya mtu. To God. Kwa Mungu. Gives him. Inampatia the legal right. Haki ya kisheria. And the permission. Na ruhusa. To interfere. Kuingilia kati with heart affairs. Na mambo vile yanatendeka hapa duniani. You see, when I was writing that. Nilipokuwa naandika hiyo. The Spirit of God began leading or leading me to Luke 11. Roho wa Mungu aliniongoza katika Luka 11. Why did Jesus tell the disciples, pray? Our Father who is at in heaven. Kwa nini Yesu aliambia wanafunzi waombeeni Baba yetu uliye mbinguni? Hallowed be your name. Jina lako litukuzwe. Your kingdom come. Ufalme wako uje. On earth. Hapa duniani. Your will be done. Mapenzi yako yatendeke. On this earth. Hapa duniani. As it is in heaven. Kama vile yalivyo mbinguni. Kwani Mungu ana power ya kufanya hivyo bila kukuomba? Nimekuja kuambia usicheze na maombi. Maana maombi ndio license. Ndio legal. Prayer gives God the legal right and permission to interfere with your affairs. Maombi upatia Mungu haki ya kisheria na ruhusa ya kuingilia mambo yako. So prayer. Maombi is what gives God permission. Ndio inapatia Mungu ruhusa. And the legal right. Na ile haki ya kisheria. To interfere. Kuingilia kati. With human affairs. Na mambo ya binadamu. The late Dr. Moss Monroe actually is the first man to hear him define prayer as the following. Dr. Miles Monroe ndio akaanza kusikia akielezea maombi vile yafuata. And the breakthrough and the influence the man had. You can borrow something from him. Upenyo na ushawishi ambao huyu mtu alikuwa naye unaweza jifunza kitu nayo. Is the man I heard him define prayer. Ni mtu ambaye nilisikia akielezea maombi. As prayer is every license for heavenly interference. Kwamba maombi ni license ya hapa duniani ya kuingilia kati na mambo ya mbinguni. Prayer is heavenly license. License ya hapa duniani. For heavenly interference. Ili mbinguni iingilie kati. I'll repeat again this question. Tarudia tena iswali. Kwa nini Yesu ambia wanafunzi, ombeni Baba tunakuomba. Kwa nini Yesu ambia wanafunzi? Ombeni Baba yetu uliye mbinguni. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani. Mapenzi yako yatendeke hapa duniani. Kama jinsi yalivyo mbinguni. Kama vile yalivyo kule mbinguni. Si Mungu ni sovereign. Si Mungu ni mweza yote. Si ashuke tu afanye mapenzi yake. Si ashuke tu atimize mapenzi yake. But he wants your take. Lakini anataka. He wants to do business with you. Anataka kufanya biashara nawe. He wants to hear you saying. Anataka kusikia Mama Levi akisema, God do it. Anataka kusikia Mama Levi akisema Mungu tenda. And that becomes permission. Na hiyo inakuwa ni ruhusa. That's what Jesus comes and says. Pray all the time. Ndio maana Yesu akaja akasema ombeni kila wakati. Men ought to pray all the time. Inawapasa watu kuomba kila wakati.
kila wakati. In other words, kwa njia nyingine, make sure hakikisha, every time kila wakati, God is permitted to interfere with your issues. Ya kuingilia mambo yako. All the time kila wakati, God is allowed to visit your family. Kutembelea familia yako. All the time kila wakati, God is legally permitted to check on your children. I pray for you that you will not slumber. You will be awake, spiritually awake, awake, career paranta, spiritually. Yeah. Are you getting me? Awake. I saw. Niliona. For instance, those who are parents here. Kwa mfano ambao ni wazazi hapa. Actually, I saw. Niliona. Maybe I'll share that clip. A lady that was into devil worship. Dada ambaye alikuwa katika kuabudu shetani. And later delivered. Na baadaye akakombolewa. So she was opening the secret and telling people. Alikuwa anaongea siri akiambia watu. Please, if you have children. Kama mko na watoto. Learn to cover them with the blood of Christ. Jifunze kuwafunika na damu ya Yesu. Ati wakati mwingine walikuwa wanatumwa. Wakati mwingine walikuwa wanatumwa. Wanakuja kuona watoto. Wanakuja kuona watoto. Wanakuta watoto wengine. Wanakuta watoto wengine. Wametumbukizwa kwa damu ya Yesu. Wametumbukizwa kwa damu ya Yesu. So they can't get anywhere near. Hawawezi karibia. Wanataka lakini they can't. Wanataka lakini hawawezi karibia. Wanajaribu. Hey! Lakini sina yetu tunawekanga tu neti ya mosquito. You only keep off mosquitoes. Utazuia tu mbu. But not the spirits. Lakini si maroho. So actually anasema, I encourage. Anasema ninahimiza. Parents. Wazazi. Learn to cover your children. Jifunzeni kufunika watoto wenu. With the blood. Na damu ya Yesu. When they are sleeping. Wakilala. Speak a covering over them. Nena kifuniko juu yao. So wengine anasema, wengine tunajaribu malaika anatokea na panga. Wengine tunajaribu malaika anatokea na panga. Don't touch. Usiguze. You some of the things we deal with in old age or in adulthood as weird behaviors. Mambo mengine tunashughulikia katika uzeeni ama katika ukomavu kama tabia mbaya. Zinaingia kwa watoto wakiwa wachanga. Zinaingia watoto wakiwa wadogo. They even don't know. And sometimes hata kuambia ni ndoto gani alikuwa nayo usiku. Na pengine atakwambia ni ndoto gani aliota usiku. Katoka 10 years. Mtoto wa miaka 10. 5 years. Miaka 5. My experience is right there. Hata kajui what is happening. But the moment that child is turning or teenage or 20 years, whichever years, lakini wakati mtoto anakuja kukomaa, unaanza kuuliza hii nani alipanda hii mbegu? Unauliza nani alipanda hii mbegu? Immorality imeenda shoo. Usherati umepanda. Kumbe mbegu ilipandwa kakiwa kadogo. Kumbe mbegu ilipandwa akiwa mdogo. So that guy was saying, huyu alikuwa anasema, please, tafadhali, it is wisdom. Ni busara. Cover them. Wafunike. What does that mean? Inamaanisha nini? Allow God. Kubalia Mungu to protect them, awalinde, to interfere with their lives, mukubalia with their affairs. Mungu aingilie kati mambo yao na maisha yao. Don't just usiseme ha wako sawa. Usiseme tu wako sawa. Hawana fever, hawana joto. Spiritual attack is more than fever. Mashambulizi ya kiroho ni zaidi ya kuwa na joto mwilini. Mwanyasikii vitu kama hizi labda tu anasema anapitwa na kitu ya muhimu sana. Ukimwona mwambie mhubirie kidogo. As a mother or as a father, kama mama, learn to lay your hands over them, please. Jifunze kuwekelea mikono. Lay hands on them. Hata kama washikanishi, hata kama hawaelewi. In the spiritual world, katika ulimwengu wa kiroho, I'm telling you the impact is powerful. Nakwambia uguzo ni wa nguvu. Especially you mothers. Hasa nyinyi kina mama. Hao viumbe wako karibu sana ninyi. Ni kweli. Please don't take it lightly. Yeah. Waliishi kwa tumbo zenu miezi 9. Wakatoka kwa wakakuja kwa hii dunia. Wakaanza kula kweli. Namwekelea hapa nakula, namwekelea hapa.
I'm telling you, you have a lot of influence if you are sharp enough over the destiny of that child. Juu ya hatima ya huyo mtoto. I'm not saying sisi mababa tuna nafasi powerful. But nawaambia mkokoro sana na hao viumbe. I'm very serious. So prayer, kwa hivyo maombi, is the other license that permits God to interfere with human affairs. Maombi ndio cheti cha hapa duniani ambacho kinakubalia Mungu kuingilia kati na mambo yanayoendelea hapa duniani. Prayer is mankind giving God permission to interfere in heart affairs. Prayer is mankind giving God permission. Mankind giving God permission to interfere in heart affairs. Maombi ni binadamu kupatia Mungu ruhusa ili kuja kuingilia kati na shughuli za hapa duniani. Apostle Selman akasema, anything you have not prayed for, don't trust it. Chochote hujaombea usikiamini. And I believe there is some sense there. Amini kuna maana. Msikie hiyo point wapo. Anything you have not prayed for, chochote hujaombea, usikimbie kuiamini. Usiharakishe kuiamini. It may be a setup for a lockup. Wewe inaweza kuwa ni mtego wa kukunasa ili ujifungie. Mazuru baadaya. Anything you have not prayed for, chochote hujaombea. Actually, even tell ministers, don't come to serve before even the man of God prays for you. Usikuje kutumika kabla mtumishi wa Mungu akuombee. Unaweza piwa na dhanda. Unaweza gongwa na radi. Because no covering. Kwa sababu hakuna ulinzi. Just as orphans are harassed in the physical, kama the same in the spiritual realm. Kama vile mayatima huwa wanateswa hapa duniani, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. So you may not have your parents in the biological, but please don't be an orphan in the church. Huenda hauna wazazi katika kibiolojia, lakini usikue yatima kanisani. You see, you can be a saint, niko na pastor, reverend friend, sina mwananga, but in your heart, he is not with you. Unaweza sema niko na baba, reverend Fred, na mwananga, lakini kwa moyo wako hauko na ye. Because there must be that connection. Kwa sababu lazima kuwe na kule kuunganishwa. Ambia mwenzako mimi sio yatima. Ambia mwenzako mimi sio yatima. Yesterday we went somewhere in one of the hospitals. Jana tulienda mahali kwa mojawapo ya hospitali. Actually it was somewhere in Embu. Ilikuwa mahali kule Embu. A baby was extremely sick. Mtoto alikuwa mgonjwa sana. The father, before we arrived, because there was a very serious test that the doctors were about to conduct. Kuna kipimo ambacho madaktari walikuwa wamfanyie. Actually test ya meningitis. Kipimo cha meningitis. One doctor akasema, I bet it must be 100% meningitis. Daktari mmoja akasema, naamini asilimia 100 itakuwa ni meningitis. The father of the boy said, baba ya kijana akasema, I don't believe. Siamini. Akamwambia reverend is coming. Akamwambia reverend anakuja. Akamuza, who is that? Akamuza, huyo ni nani? Hakumwexplainia. Hakumwelezea zaidi. Madara undogo dogo. To cut the story short, kufupisha hadithi, we landed there in a short while. Tukafika pale kwa muda mfupi. Tukapata kamekunjwa hivi kaingizwa katolewa ile maji. Tukapata amekunjwa ili atolewe maji kwa mgongo. Some things you don't want to see. Kuna mambo utaki kuyaona. Na wakatoa. Resource ilikuwa stoke leo. Matokeo ilikuwa itoke leo. The father amenipigia. Baba alinipigia. Not even a single place of meningitis. Ya meningitis. We prayed in the capital letters and declared things must change. Thank you. Listen. Skiza. So don't be an orphan. Mwenzako usikue yatima. Carlos Rev is coming. When we stepped there, we gave the Almighty God the legal permission to utter a
healing and declare healing. Can I prophesy in the name of Jesus, whatever you are dealing with tonight, we are giving the Almighty the legal right, the permission to step and to do what he is supposed to do. Can I prophesy? You will not die in that situation. Jehovah is coming. He will help you. You will not die in that situation. Somebody shout, yeah! Somebody here. Somebody say, my father, step in my issues. Somebody say, my father, interfere. Rabaka rabahata yutoya. I pray for all of you. You will not end up like a man or a woman who doesn't know God. You are not an orphan. You have a God. You have a father. He will not watch you go down in any way. What do we mean when we say tunamaanisha nini tukisema prayer maombi is mankind's permission or license that allows God to interfere with his issues. Tunamaanisha nini tukisema maombi ni ruhusa ya binadamu ambayo inapatia Mungu ruhusa ya kisheria kuingilia kati na shughuli zake. God has the power. Mungu ako na nguvu. You as the man, wewe kama binadamu, you have the permission. Uko na ruhusa. You've not had it. Haujasikia. God has the power. Mungu ako na nguvu. You have the permission. Uko na ruhusa. Yeah. That is what we are simply trying to mean. Hiyo ndio tunajaribu kumaanisha. God has the power. Mungu ako na nguvu. But you are the one to say yes. Lakini ni wewe utasema ndio. Give me Matthew 16. Patia Mathayo 16. I thank God the examples I'm giving. It is Jesus who brought them. Nashukuru Mungu mifano ambayo natoa ni Yesu alitoa. Give me verse 19. Mstari wa 19. Verse 19. Mstari wa 19. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. Nitakupatia funguo za ufalme wa mbingu. I will give you what? Nitakupa nini? The keys of where? The kingdom of where? Heaven. The kingdom of heaven. Nitakupa ufunguo za whatever. Na chochote. You bite. Utafunga. Where? Wapi? Hapa duniani. Whatever you bite on earth. Chochote utakachofunga hapa duniani. Will be bound where? Kitafungwa mbinguni. Whatever you loose on earth. Chochote utafungua hapa duniani. It will be loosed where? Kitafunguliwa mbinguni. Anybody with a key here? Funguo. Ya gari, ya nyumba. Ya nyumba ya kuku, anything. Bless you, thank you. This is the car that kufungua gari hizi. Listen. Skiza. Thank you. Eh, nyumba ya kuku. Hapa na kuna watu wanapenda ukulima ya kuku hapa. I very powerful. Ambia mazango pottery farm. Kwa sababu hii weekend utakula kuku. Una wafugi kuku na wakulaji. Ask your neighbor, wewe ni mkulaji? Ni mlaji kuku ama ni mfugi kuku? Anyway. Now listen. This mouth. Now, what is the work of a key? Kazi ya funguo ni ipi? A key is to open. Funguo ni ya kufungua. To lock. Na ya kufunga. Yeah. I'll give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bite. To bite also means to lock. Kufunga pia inamaanisha ni kufunga. On earth. Hapa duniani. Makia. Hata unaona kama una wewe ni mlikuku. Wewe ni mfugi ama ni muli? Mlaji. So, mukuli. That is very serious. Hiyo kizo hili imeenda. Now listen.
Kazi ya fungua ni kufungua na kufunga. Kazi ya fungua ni kufungua na kufunga. Sasa. Sasa. Yesu anaangalia wanafunzi anawaambia. Hata anaongelesha Peter hapa. Anamwambia. Petro anamwambia. Nitakupatia funguo za ufalme wa mbinguni. Nitakupatia funguo za ufalme wa mbinguni. Utakuwa unatembea nazo kwa mfuko. Kile unataka Mungu afanye. Kile unataka Mungu afanye. Unamkubali tu. Unamkubalia. Kama unataka haku relocate. Kama unataka kuhamishe. Unajua manda ya usiku ya leo. Kama unataka haku relocate. Kama unataka kuhamishe. Chu. That's why we are here. Ndio maana tuko hapa. Kama unataka. Unasikia kumechemka sana. Unahitaji hewa itulie. Chu. Natumia funguo. What you do on earth. Kile unafanya hapa duniani inakuwa na effects, inakuwa na uguzo in the heavens, kule mbinguni. Heavens represent the supernatural. Mbingu inawakilisha mambo yasiyo kawaida, the invisible world, ulimwengu usioonekana. Now let me close because of time, we'll continue. Acha nifunge kwa sababu ya muda, tutaendelea. Funguo ni za mbereke, mwambie atakuwa the same. Listen. Now in the book of Acts, kitabu cha matendo ya mitume, chapter 12, sura ya 12, when Herod arrested James, wakati Herode alimshika Yakobo, the church, kanisa, did not give God permission to do anything. Halikumpatia Mungu ruhusa ya kufanya chochote. The church kept quiet. Kanisa lilinyamaza. Ambia mwenzako usinyamaze. Mwambie mwenzako usinyamaze. Na ndio Isaiah anasema. Ndio maana Isaiah anasema, Wanaolinda lango. Musilale. Hakuwa na maanisha utaulala hiyo usingizi ya kawaida. Hakuwa na maanisha usingizi wa kawaida. Spiritually. Lakini kiroho. Be awake. Kuwa umeamuka. Wakati when Herod captured James, wakati Herode alimshika Yakobo, the church, kanisa, did not allow God, halikumkubalia Mungu, to do anything, kufanya chochote. God and the power to save, Mungu alikuwa na nguvu ya kukomboa, but the church, lakini kanisa, did not give him permission, halikumpatia ruhusa. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. I declare, natangaza, we will not be a sleeping church. We will not be a sleeping ministers. But we shall be awake. Shall yes. And because, listen. Have a seat, we close. Because they did not do anything. Kwa sababu hawakufanya chochote. To permit God. Kumpatia Mungu ruhusa. To interfere. Ili aingilie kati. With the affairs of the earth. Na shughuli za hapa duniani. Kuchapa maherode. Herode. Prevailed. Akashinda. And killed. Na akamua. A powerful man. Mtu wa nguvu. By the name James. Aitwa Yakobo. Now listen. Sasa sikiza. In verse 2. Mstari wa pili. Bible says. Biblia inasema. Verse 2. Go back there. Verse 2 or something. Mstari wa pili. Yes, verse 3. Mstari wa tatu. Bible says. Biblia inasema. When he saw everybody celebrating. Alipoona kila mtu anasherehekea. He seized Peter. Akamshika Petro. When he captured Peter, alipomshika Petro, and the church already knew, na kanisa lilijua, what he is after, kile anataka kufanya. In verse 5, mstari wa 5, the church said no. Kanisa likasema hapana. We will give God permission. Tutapatia Mungu ruhusa. To handle this matter. Ashughulikie hili jambo. Remember. Kumbuka. It is Herod. Ni Herode. Who had captured the man. Ambaye alikuwa ameshika yule mtu. Listen. Sikiza. Mfalme akishika mtu. Isipokuwa usiti talk mke wake. Isipokuwa uongee vizuri na mke wake. Nobody can kufikia mfalme. Hakuna mtu anaweza fikia mfalme. Mfalme akishika mtu. Hakuna askari, hakuna OCS, hakuna. Hakuna afisa yeyote. Mfalme hata sio president. Kumbuka ni mfalme sio rais. Mfalme. Sasa mfalme ndiye ameshika. Mfalme ndiye ameshika Petro. Wakajua hatuna power. Wakajua hatuna nguvu. Lakini tunaweza patia the omnipotent permission. Lakini tunaweza patia mwenye nguvu yote ruhusa. To handle the matter. Ashughulikie hili jambo. We may not have power. Wenda hatuna nguvu. To get Peter out of Aaron's arms. Ya kutoa Petro kwa mikono ya Herode. But we are giving the omnipotent permission. Lakini tunapatia mwenye nguvu ruhusa. To handle the matter. Ashughulikie hili jambo. And how do we give God permission? Tunampa Mungu ruhusa aje. How do we give him the legal right? Tunampatia haki ya kisheria namna gani? To interfere with the human affairs. Ili aingilie kati na shughuli za binadamu. It is through prayer. Kupitia maombi. Give your neighbor high five. Mwambie prayer. Mwambie prayer. Mwambie maombi. Murundie tena, mwambie mara tatu prayer. Mwambie mara tatu maombi. Mwambie prayer.
church prayed constantly. Shouting constant. In other words, God, we have permitted you, and we are permitting you, and we are continuing permitting you to something. We have been permitting you. We have been allowing you. We are allowing you. We are continuing allowing you. We are not keeping up. To cut the story short, heaven came here. The Bible says that night, the, prior to the day when Peter was to be killed, the Bible says an angel was sent from heaven. A commander was sent from heaven. And when he came, he found Peter lying there. Come on, Peter, can I have a Peter here? He came, he found Peter lying there. Akamchapa akamwambia, wake up. Vaa viatu. And the Bible says, Peter jumped. Petro akaruka. And he turned him. Akamwambia, follow me. Nifuate. Follow me. Nifuate. The Bible says, in verse 10, kumi, when they reached the determining gate, ile lango ilikuwa inaamua, the iron gate, lango la chuma, the powerful gate, lango la nguvu, when they saw them coming, lango lipowaona, at the hope of eternal court, ulifunguka wenyewe. Somebody shout yes. Utasema ndio. In verse 11, the Bible says, when they left the prison, that is when Peter knew it was not a vision, it was a reality. In other words, God, as he stepped into the world of time, he has stepped into the heart, and now he is interfering with the affairs. He is losing those that are bound. Can I prophesy? My God will step into your situation. My God will Muruhusu Mungu. Muruhusu Mungu. Apigane. Apigane. Mwachilie apigane. Mwachie Mungu apigane. Wacha kulala. Wacha kulala. Mwachilie apigane. Mwachie Mungu apigane. Mwachilie. Mwachie. Hii shida imekaa sana. Hii shida imekawia sana. We need the superior power. Tunahitaji nguvu iliyo juu. Oh Jehovah. Ewe Yehova. Can I prophesy? You will not die that level. I declare relocation. Peter was located. He was set in a prison. That was a wrong location. The church began to pray for a relocation. And through the prayer, Peter was relocated. Hambia mwenzako, instead of murmuring, pray. Badala ya manunguniko, omba. I wish tutashikanisha hizi vitu. When you see a problem, ukiona shida, instead of talking about so much, badala ya kuongea kuhusu ile shida sana, pray. Omba. The same heart 16 standing up like that. Kumi na sita, tumesimama hivyo. Tunaomba. Kama umesimama usikae kuketi. 16 verse 25, we close. Matendo ya Mitume 16:25. Rusha kaprakusha na bahata ya. Where are these guys kept? Hawa watu wamewekwa wapi? Paul and Silas. Paulo na Sila. Bible says were kept in prison. Biblia inasema walikuwa wamewekwa gerezani. At midnight. Lakini usiku wa manane. They descended to give the superior power permission. Wakaamua kupea nguvu iliyo juu zaidi ruhusa.
And one way it is praise God. He inhabits the praises of his people. And number one superior way, it is the way of prayer. So they engage the two. Do you think it is easy to sing when you are in a prison? Yeah, unafikiria ni rahisi kuimba ukiwa gerezani? We have several policemen here. Tuko na maafisa wa polisi kadhaa hapa. How many times have they heard mabusu wakiimba? Mara ngapi wamesikia mabusu wakiimba gerezani? Of course wengi wanakuanga wakora kuimba hata hata wajui nyimbo hata wajui nyimbo. Kama mwingine juzi alikuwa achomo hapa. Wala nakawa kibua kingrab masimu ya watu. Remember walikuwa wamechapwa niwapatie hii kama homework on Sunday. Sitaki kuuliza nani alisoma. Hiyo chapter niwapatie kwa homework. Ili sitaki kuuliza sitaki kusema mikono juu. Uone vile unapeleka unakimbiza mtoto yako. Fanya homework. Fanya homework. Wewe ya pastor ulifanya. Ya pastor wako umefanya. Okay. Sunday ndio tamak. Kumbe Mungu amefanya. Niambia musome Acts 16 yote. Ili ujue kwa nini walikuwa wameshikwa. Hawakuwa wameiba kukua wenyewe. Hawakuwa wamechukua simu ya mtu. Ni pepo walitoa. That's why wakiwa kwa cell. Ndio maana wakiwa gerezani. Walipopatia God permission. Walipopatia Mungu ruhusa. Hey. The Bible says, verse 26, there was an earthquake. Kulikuwa na tetemeko la ardhi. Cut it short. Na kufupisha. They were relocated. Wakahamishwa. They were relocated. Wakahamishwa. Okay. Skiza. To be continued on Friday evening. Itaendelea Ijumaa jioni. Friday evening it will be smoky. Ijumaa jioni hapa kutakuwa. We are all gathering here for prayer. Sote tunakusanyika hapa. 2 hours of mighty prayer. Masaa mawili ya maombi. Leo ilikuwa kuwapatia ma points. Na pia kuomba kwa ufunuo. But I want us close by saying, lift up your hands, say, my Father, in the name of Jesus, I give you permission to relocate me. Relocate me. I give you permission to relocate me from this situation that is an imprisonment to a better level. Relocate me. Someone pray with a loud voice. Relocate me. Somebody pray. I give you permission to take over. I give you permission to do something. I give you permission to relocate me. Somebody pray. Somebody pray with a loud voice. With a loud voice. Relocate me. Relocate me. Relocate me. Somebody pray with a loud voice. La Pashanda la Bagata. Belecoco pesa. Nieco Shaya Barada. Rinderesca Televesa. Tataka Palisha. Televevo Sapayada. A papa cosoperiaza, Riatasque Pentia Satai, Satapless Hoti, Alebon Sipaya Satai, Ayaya, Sayala Bacosai, Mandia Cosia Basai, Andile Rosia Bacata,
kalesko pia sia ireria rosaya baha satatu apeso pialelia pialosia azula saya shandele elebosia ten kandala la bashata le parata la barata seketele le bakata. Somebody pray with a loud voice. Rikala Mayanta Likotoloba Bosotoloba Bekutuba Katakatukutubata Ribrata Baba Basata Rekotokotoloba Hasa Libranda Baba Baba Babosa Rebrande Baba Baba Babosa Libreto Solo Bokotoyata Somebody pray. Travel in the prayer. Relocate me, Lord. Relocate me, Lord. Relocate me, Lord. The men you put in the prison are now standing in the temple. The men you put in the prison are now standing in the temple. Relocate me. Relocate the church to a better, higher level. Relocate the church. Move the church forward. Relocate the church. Lela bashanda na baganda. Bekeli la babashita. Ibara da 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 da. Lela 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 bakata na baba. We give you the legal right to relocate us, oh God. Relocate our children. Relocate our families. Relocate our siblings. Landa la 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 bashata la ba. Kali abashanda. Somebody travel in the prayer. Relocate, oh God. Makale sobesia. Travel in the prayer. Relocate the church. Relocate your people to a better, higher level in the name of Jesus. Lebashekate la babosa. Linda bashikatiaba. Likandele la basutolaba. Ribranda la baganda la bagada. Lebashata la ba. Bikula parataya. Kendele le bahazuna. Bikululuma na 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 na. Hata kama ni ugonjwa, tell the Lord, I permit you, take over, deliver me from this situation. Landelele bashata la baba, kala la bashata ya, liemboro koro baya tai, zika baka tata, zekete tututupa, pikututulu paratosa. Some of the pray, some of the push. Press on, press them all. Ikarabahata, Ireposhatalina Bagada. In the name of Jesus, permit God to do something in your family. Permit God to visit your house. Permit Him to parabaya da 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 da. Le
Sekata kata babagata. Rebranda bagata babagata. Rebranda babosataya. Rekata bagataya. Sekota bagatuna pa. Zikata kabarataya. Besikatuna barataya. Pekuka kabagata. Besiki tiki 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 tiki. Wherever the enemy put you, the Lord relocates you now. Acts 5:25. Praise on somebody. Wherever the enemy put you, let there be a relocation. Let God relocate you. Shalabakata.